kwao kugu muji tikiria dika gwetera miria twikirite na digati ndenge gweta ati ciana citu cia kiharu cia day secondary schools irihaga ngirio imwe tu ita school fees na friday ya mwisho wa mweri each and every friday ciana citu cia kiharu irihaga shavasi. So twikire heko kuri mweshimu wa ndenyoro mumuhoere todo eyo niyo jata ito ya goku Muranga. Asanteni sana gaya muradhime na familia ya Mark goro yanyu niko horerio ni gai joe mweke oyu njete muratawi itu kumakure Gilgil. Karibu sana mweshimiwa Mother Wangari. Asante sana uongozi wa kanisa Venerable Canon Dishon, Canon Ann in absentia, reverends ambao wako hapa, the evangelist, lay readers ambao wako hapa, familia ya Mark, mama na baba Mark, the extended family, shianashi yake Aliana na Alisa, family yake ya county assembly, ambayo imeongozwa na Mr. Speaker Sir, na MCAs wote ambao wako hapa, the CAF, or rather the county assembly forum, viongozi, waombolezaji wote, akura ihuna agukuhi. Gaini mwega. Gaidia yuguadua gai. God is good. And all the time. Yeah, kama ilivyo semekana, mimi naitwa Martha Wangari. Mimi ni mbunge kutoka Gilgil constituency, kule Nakuru. Lakini mimi ni mzaliwa wa Muranga. Nimezaliwa Kangema, hapa juu. Na hii ni kanisa yangu. Mkubali kupokea salamu zetu kutoka kule Nakuru. Nimebatizwa na pia kuigirirwa moko theini wa Mount Kenya Central kaira dasho kile guthie kuria mwena wa Naikuru, but nimekuja hapa zaidi kama rafiki mzee sana wa Mark. Nijoe Senator Nyoto ni akujuragia kadeciria guthama gucoka mucii dinacoka guku na siasa ndokata murata twamenyanire na Mark more than 20 years ago. Ari murutu wakorea Muranga High na niye de murutu haha kahuhia girls. Na wakati hata muhai walisimama hapa karibu nisimame. Unajua Amos, hizo siku Muranga na kahuhia walikuwa hivi. Muna hama nyoledra uga. So karibu hata mi nisimame kama alumni. So tulijuana na Mark that time. Na tukatembea na yeye kabla ingie siasa. Mimi nilikuwa kwa siasa kitambo kumuliko. Na alipoingia nikamuuliza, sikujua wewe ni mwanasiasa. Lakini aliingia through IT na akakata laini yake. Na akakuwa kiongozi ambaye ungefikiria ameishi kwa siasa. Na nidamwiraga kamwira na nidambiririe uguo baba Mark. Tondu dare nominated senator 2013 to 2017. Na niguo ndacokire ngicagurwo girigiri na makijokia ringi. Kwoguo nidamwiraga kamwira ahota gugacagurwo nake. So netura iguwa ruo muno, rilea tura amwira kwa heri. And the reason you see watu wametoka mpaka Uasin Gishu, wametoka Bungoma, kuingine, is because Mark hakuwa tu kiongozi wa Muranga. He was in a national party and he was a national leader. Na ndiyo maana tumekuja kwa wingi. So allow me nilete rambirambi zangu binafsi, my constituency, na pia wabunge ambao hawakuweza kufika hapa, including mbunge wa hapa, tuliongea asubuhi, na pole zake zimepeanwa, na wameshikilia hii jamii mahali wameweza, because it is our duty to do so. The one thing tunajisomesha kwa hii mambo canon is that hata ukikuwa na gari 10 haitaandikwa kwa urology. Utire mudu ugaga ni atiga mugunda ikafote. Anasemekana ameacha watoto wawili, Aliana na Alisa. Hii ingine yote it is vanity. Hata kama uko na gari 10 ama uko na mashamba haitaandikwa kwa urology yako. It is quite a hard time nikiona na speaker age struggle to condense the life of this young man kwa masaa ama kwa 20 minutes. And we can only pray gai amuhe kihuruko kiega na turena naga ni hedi maisha mabia. Life starts at 40. So we were looking forward to going forward together. We can only pray gai akurieshi anaishi siake. Siedwo ni gai na siedwo ni adu. Na Mungu awafungulie milango ambayo inaweza kufungika. Na ule turaugete ukuria thini wa committee. Mundu no augene turi ukaga muthenya. Baba witu tutigukuhenia mwarimu andu matigakuhenie. No mage guka. Ona matigoka na wingi uyu ni undu wa Mark ringi. Muthenya wa Mark ni umuthi.
lakini tuhoe ati ngai acoke ithenya riu amumiririe ngoro cianyu tige kuinaina na itige kuinama. Nikifunga sababu ni ndiaragia siasa muno kane ati Richard ndo ndiaragia siasa because all do rehida ria guo Ecclesiastes inasema kuri hida ria kuhanda na ria kugetha. Tumemaliza mambo ya siasa na mahali tunaenda ni tuhoe ati ona inywe kanitha musichoke kuongea todo kwa mwali ya gukiura kwa mukiri kuulire tene. Na mimi ninasema hivyo sababu mimi siku mimi nilipiga no kwa Rigathi na siku piga no kwa kitu kingine todo nie ndaugite tutikamenwa na tuimene no ni guthiete uria guthiete na tugakinya haria tukinyete uria ingiuga ni ati mutikanoge kunyitirira bururi todo gutire na bururi ungi wa spare na tutikugia na Kenya njeru Kenya ni inwe mwe tuombe nchi yetu na nyinyi kama wachungaji musichoke muhane taharu na huru riria moko ma Musa marituhire nio manyitireire tukubali tushikilie ndo tuweze kuendelea mbele na mugatwiraga ma kuria kurathie wega fertilizer yakinya tene mugatwira no yacererwo mugatwira tondu mundu uri uraguteithia ni uri urakwira ma na wanasiasa hiyo ndo ukweli mtu kama akwambi ukweli hakusaidii tukubali kwamba tuambiwe ukweli na tutikakihurwo tukiruta guonja tuhurwo tugicokagio na nyumba tondu tutikumanuo tugukorona inywi from here na turatungatira andu aywa twi hamwe so Mungu awasaidie pia mtu correct na mtu correct na wedo. Kubalie pia nimkaribishe governor wetu ameingia, pigeni makofi waheshimiwa Irungu Kangati. Gerekia nitasema mambo mawili tu peke jambo la mwisho actually bwana honorable speaker namalizia actually kindly asante take charge nataka nipeane pole sababu nimemaliza national assembly hakuna mtu mwingine ni mimi tu niko hapa na nitasema tu kuna watu wamenipea pole zao na nikapeana kuna PS Elijah ametuma pole zake ona women rep wanyu ni atumite pole yake na nijue niokite mushie na nierega guthie na kireho teithio wa president mwenyewe na wa deputy president na niarehete uteithio thini wa gikaro giki na kwiragwo mundu eka wega akerwo ni eka wega asanteni sana na sitazidi hapo thank you kanisa kwa kutupa nafasi hii lakini msituchape mkitutoa nje mutuhure mutuhoketie na thini dadie girigi nimukwa dadhi na kethisianyu may god bless you thank you mother tupigie mother makofi I know I want to bakisha watu wawili tu mchungaji na tafadhali I just pray for your grace tuongeze grace kidogo tu tusonge mbele ijakuwa mbali lakini I don't want you know I said Mark was family to me and that's why I came with my wife tafadhali simama wasalimie hivyo yeah nina hali nitaenda nyumbani nisikatae kumtambua nijikute kwa shida nyumbani I know that many things have been said and we are mourning Mark I would want us to maintain it as such. Those comments we are seeing on Facebook, we rebuke them. Let us know that a member of the county assembly is like a calling. If I dare tell you how much they earn per month, you will be surprised.